Ebana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukatana shoka, mchezo ukiomeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu 2024-2025, na moja kwa moja leo hii tuko tunashuhudia mtanange mzito sana, mamechi ya kibabe kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti kati ya JKU kutokea visiwani Zanzibar zidi ya Pyramids FC kutokea pale nchini Misri ama Egypt. Ni miongoni mwa mechi ambazo tukiwa tunashuhudia zikiwa na ushindani mkubwa sana leo hii, basi mojawapo ni mechi hiyo ambapo klabu hapo ikiwa inahitaji kuweza kufanikiwa kupata matokeo mazuri hasa kwenye mechi hii ya awali, na ikilinganishwa hasa kwa upande wa JKU wakiwa wanacheza mechi hiyo kwa sheria wakiwa wapo nyumbani, japo wakiwa wapo ugenini pale nchini Misri, lakini wameweza kuchagua uwanja huo ni kutokana na jinsi ambavyo wao kama wao wameweza kutafuta uwanja ambao tukaweza kuona kabisa unafana. Hivi basi kutokana na jinsi ambavyo wameweza kutafuta kwenye uwanja wa Al-Kahrari Cairo pale nchini Egypt, na wakiwa wanatumia kama mchezo wao wa nyumbani. Lakini moja kwa moja mchezo wa marudiano, basi moja kwa moja pia tutashuhudia mchezo huo ukipigwa hapo hapo Cairo nchini Egypt. Je, ni kipi kitatokea kati ya JKU Sports Club kutokea pale visiwani Zanzibar Tanzania dhidi ya Pyramids FC kutokea pale nchini Egypt? Basi dakika 90 ndio mwisho mchezo wa kibabe sana, ambapo hadi sasa mechi hiyo imekishaweza kufanikiwa kwanza kwa kasi kubwa, lakini pia ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana, piga ni kupiga ni nyingi, lakini pia hata zile kosa kosa nazo zimekuwa ni nyingi sana, na moja kwa moja tutashuhudia mengi sana hasa mara baada ya kuweza kumalizika kwa mechi hii ya kibabe sana. Na sasa tuna mengi zaidi kusema, asanteni, kwa herini, bye.